Yesu anaweza kukuisha. Kwa nini? Nyumba yako imetakaswa na Bwana. Bwana amekaa ndani ya chumba cha moyo wako, ameitakasa. Kwa hiyo ndani yako kuna nguvu za Bwana, ndani yako kuna neema ya Bwana, ndani yako kuna uhai wa Kristo ndani yako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaiweka jina lake ndani yetu. Anaweka jina lake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni namba 4. Biblia inasema anaweka jina lake, moyo wake na macho yake ndani yetu. Kiendelea kusoma pale mstari ule wa 17 kama sikosei. Naye mstari wa 17 au 16 asema, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Biblia inasema kwamba na yeye ataweka jina lake ndani yetu, tena lile jina linakuwepo milele. Kwa hiyo haina mwisho. Wana wa Israeli sema amen. Wana wa Israeli sema amen. Yesu amewanunua, mmeitwa wana wa Israeli. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hilo jina halitaisha, litadumu milele. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameliweka neno lake, jina lake ndani yetu milele na milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pia akaweka macho yake ndani yetu, ataweka moyo wake ndani yetu. Maana yake anaweza akaweka kwenye madhabahu yake, lakini anaweza akaweka ndani yetu. Maana kuna madhabahu iliyoko duniani, kuna madhabahu iliyoko ndani ya mtu, kuna madhabahu iliyoko mbinguni. Sasa atachukua jina lake, ataweka ndani yako. Atachukua moyo wake, ataweka ndani yako. Atachukua macho yake, ataweka ndani yako. Kwa hiyo wewe una macho ya Bwana ndani yako. Moyoni mwako unaona. Moyoni mwako wewe ni nuru. Moyoni mwako kuna uhai wa macho ya uhai. Unaona, ndani yako kuna macho yanayoona. Na si wewe, ni yale macho ya Bwana ndani yako. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema hapana. Hii njia hapana. Ukawa na macho ya rohoni ya kuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watu wote wanaona, ni wale watu ambao wametimiza upande wao, agano kwa upande wao. Sasa wakitimiza agano kwa upande wao, Mungu analeta macho yake ndani yako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Macho ya Bwana yakiwepo ndani yako, huwezi kutenda dhambi tena. Kabisa, huwezi kufanya dhambi kwa sababu macho ya Bwana yako ndani yako. Lakini kama hauna macho ya Bwana ndani yako, unafanya dhambi kama kawaida. Maana hauoni, wewe ni kipofu, wewe ni yani huoni chochote. Kwa hiyo unashangaa tu unafanya dhambi. Kwa nini? Hauna macho ya Bwana ndani yako. Lakini tukifanya hayo mambo matano nimewaambia, basi Mungu anasema ataweka macho yake ndani yako, ataweka moyo wake ndani yako, ataweka jina lake ndani yako milele na milele. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana wa majeshi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweka moyo wake ndani yako. Ni raha namna gani? Ni raha namna gani Mungu anapoweka jina lake ndani yako? Ni raha namna gani mtu wa Mungu, Mungu anapoweka macho yake ndani yako? Ni raha namna gani? Hautapotea. Kwa nini? Macho ya Bwana yako ndani yako. Hautapotea kwa sababu macho ya Bwana yako ndani yako. Kazi ya macho ni kuona. Kazi ya moyo ni kuleta uhai ndani ya mtu, kupampu damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili, kutawanya damu kutoka kwenye moyo kupanda juu kushuka chini. Hiyo ndio kazi ya moyo. Sasa moyo wa Mungu unakuwa ndani yetu. Maana yake unapokaa ndani yetu, Mungu anasambaza uhai wake ndani ya mwili. Mungu anasambaza uhai wake ndani ya mtu mmoja kwenda ndani ya mtu mwingine. Sema amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama moyo kazi yake kubwa ni kusukuma damu,
na anasema moyo wake utakuwa ndani yetu. Maana yake ni kwamba ile damu ya Yesu iliyoko ndani yetu itaendelea kusukumwa sasa kuingia kwenye maeneo mbalimbali ndani ya mwili wa Kristo, kwa sababu mwili wa Kristo ni mimi pamoja na wewe na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Sisi wote ni mwili wa Kristo. Sasa mwili wa Kristo mmoja wapo ameweka moyo wa Yesu ndani yake. Ule moyo wa Yesu unasukuma damu, unasukuma uhai, unasukuma neno la Mungu, unasukuma injili, unasukuma vipawa, unasukuma karama, unasambaza kila ambacho kinahitajika ndani ya mwili wa Kristo. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu ameweka moyo wake ndani yako. Hii ni raha namna gani Mungu kuweka moyo wake ndani yetu? Ni raha ya ajabu. Mungu ametupa upendeleo wa ajabu. Mungu ametupendelea. Mungu ameupendelea utakatifu. Mungu ameupendelea wale wanaoitwa wana wa urithi wa ufalme wake. Ameweka ufalme wake ndani yetu. Ameweka nguvu zake ndani yetu. Akatupa jina ambalo litaishi milele na milele na milele.